Suti yenu mulitoa kwa nchi gani? Suti zetu za lineup imeimportiwa from Italy. Venye nili walk in, nika sport gown. Uh-huh. Imagine nika try, na ikani fit perfect. Mama yoye naenda kujifunga forever. Naenda kuwa sumbua. When we looked at the total cost, I was like, oh no, we are not wedding. My budget was 1.2. But guess what? Ilipita huko to 1.8. Tuli dance mpaka 4 a.m. The following day. The following day.